Mdogo wangu, nataka nikupe kazi. Kazi gani? Nataka nikupe kazi ya kumtega shemeji yako. Kwa nini kwani mpaka umeamua, yaani imekuwaje mpaka umeanza hivyo? Isijekuwa nasalitiwa bila mimi kujua. Nataka kujua ni aina gani mwanaume ninayeishi naye. Kwa hiyo dada, unadhani kupitia njia hiyo unaweza kujua mume wako ni mwanaume wa aina gani? Ndiyo. Itanisaidia kujua mume wangu ni mwanaume wa aina gani. Na nitakuwa na amani zaidi. Sawa dadamu. Usijali. Hiyo kazi yako nitaifanya kama ulivyohitaji. Na majibu utayapata. Soon as possible. Shemeji umerudi. Karibu. Asante. Dada yako yuko wapi? Dada ameenda shamba. Amesema anaweza kachelewa kurudi au asirudi kabisa. Basi sawa, mimi nipo ndani. Ingia, niambia kuna nini? Shemu. Yaani pale mwanaume amepata. Kwa mitego nilikuwa namtega yule bwana, angekuwa mwanaume mwingine, yana lazima tu angenasa. Ila kwa yule pale, pale ndio tunayo dada. Pale ndio tunayo. Kweli mdogo wangu, yani siamini. Kwa jinsi wanaume sasa hivi walikuwa waaminiki, sikutegemea kama mume wangu angetoka salama. Maana ulivyokuwa mzuri, sidhani kama angeweza kutoboa. Yaani uwezi amini. Nimemfanyia vitimbi vyote unavyojua wewe. Lakini kama kitu ananiangalia, hana cha kunifanya. Angekuwa mwanaume mwingine asingeweza. Inabidi nimpende. Maana sasa hivi kumpata mwanaume kama huyo ni adimu sana. Kuna nini? Niingie kwako au utakuja kwangu? Unasemaje?
niingie kwako au wewe utakuja kwangu? Hebu naomba unisikilize. Sawa. Siku ile ilitokea kama ajali tu. Na wala haikuwa dhamira yangu kufanya vile. Alafu kwa na heshima basi. Mimi ni shemeji yako na yule ni dada yako. Kwa hiyo hii michezo yako sitaki tena iendelee. Kwa hiyo unamaanisha haunihitaji tena? Ndio. Sikuhitaji. Na hii michezo ambayo unaendelea kuifanya huko ndani iishe. Kuanzia leo. Nimekuita hapa nijue msimamo wako ni upi. Maana sasa hivi sikuelewi kabisa. Nikikuhitaji muda ninaotaka mimi sikupati. Na hutaki kunipa ninachokitaka. Kwa hiyo nataka uniambie msimamo wako ni upi. Kwa hiyo wewe unataka kujua msimamo gani? Kwa sababu mimi ni shemeji yako ujue. Alafu yule ni dada yako. Baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo hapo mwanzo kujua kama yule ni dadangu. Tulichokifanya siku ile ilikuwa ni bahati mbaya tu, lakini naona unataka kufanya kama mazoea. Hilo swala liwezekani. Tena liwezekani kabisa. Nimeelewa msimamo wako. Mimi nitajua nichofanya. Hem, subiri kwanza. Kwani unataka kufanya nini? Nimekwambiaje mimi nitajua nini cha kufanya?